Kwa sababu leo ni siku ya Chabaduti, ningependa zaidi sana kuongea Kiswahili ili nionyeshe kwamba mimi pia ninaadhimisha siku hii ya leo. Lakini pia ijapokuwa tutachanganya kidogo, kulingana kuna vitu vitaniwia vigumu vitafsiri kwa Kiswahili, naomba mniwie radhi. Mbele yenu mimi ni mwanafunzi wa sheria, naitwa Elfrida Gavana. Nimekuja hapa kwa lengo la kuzungumzia juu ya kasha katika nyanja tofauti kama ilivyokwisha kuelezewa na watu, ambayo katika kuachieve unity, peace, progress and religious pluralist society. Kwanza kabisa, naomba kwanza kila mtu afahamu kwamba kasha ni haki ya kila mtu. Kwa maana hiyo, kwa kuwa ni haki ya kila mtu, sheria inampa kila mtu fursa ya kuenjoy au kushare kasha yake na watu tofauti. Lakini pia sheria inaemphasize zote kasha ambazo zinakuwa ni positive, kwa maana kwamba kila mtu ana haki ya kuheshimu, labda kama labda anataba Afrika lazima mheshimu mdogo aheshimu mkubwa, labda kama kuna mizigo, mwanzo kwa tunafundishwa kwamba ukimwona mkubwa ana mzigo inabidi umsaidie, lazima hiyo vitu wanaemphasize. Lakini pia wanaemphasize tamaduni zote ambazo ni positive. Pia sheria za Kiafrika zinakataza negative cultures ambazo zinalingana na ndoa za utotoni, female genital mutilation au tunasema ukeketaji, na pia mambo yote ambayo yanaendana na negative cultures. Katika hiyo nilikuwa wametoa katika sheria ya Umoja Mataifa ambayo imetolewa katika ibara ya 18 kifungu kidogo cha pili, ibara 17 kifungu cha pili, vyote vinajaribu kuonyesha kwamba wanaitambua kasha ya kila mtu. Kwa maana hiyo, nchi zote ambazo ni umoja katika African Charter on the Human and People Rights wana haki ya kupractice kulingana na zile articles ambazo wamekuwa wamesign na ratify. Pili, nimekuja kuzungumzia katika swala zima la kuhusu ndoa katika sheria. Je, sheria inatambua ndoa za kitamaduni? Je, sheria zinatambua ndoa za Kiislamu? Je, inatambua ndoa za Kihindi? Inatambua ndoa za nje? Kwa namna hiyo pia nimekuja kuangalia kwamba sheria za ndoa za Tanzania zinaruhusu mtu kufunga ndoa ya kimila, zinaruhusu mtu kufunga ndoa ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, iwe ya Kihindi, ndoa yote inaruhusu, japokuwa tunatakiwa kufuate vigezo ambavyo vimekuwa vimewekwa katika sheria ya ndoa. Lakini pia sheria inafanya hivyo vitu kwa ajili ya kuona kwamba haikutupa kasha mtu nyingine au dini ya mtu mwingine kuto kupata uhalali. Kwa maana hiyo, unaweza kufunga ndoa yote ile na ikapata uhalali. Jambo jingine nimekuja kuzungumzia katika masuala mazima ya mirathi. Katika masuala mazima ya mirathi, sheria ya ndoa na pia sheria ya mirathi inatoa fursa ya kila mtu kupata mali na kusherekea au kwa sehemu moja hapo katika zile mali zote za urithi. Mfano pia sheria za Kiislamu zinatoa fursa hiyo. Kuna sheria za kimila, zote zinafanyika endapo pale inapotokea kuna issue yoyote ile inahusiana na masuala ya mirathi katika nyanja tofauti. Na pia sheria inatambua hivyo vitu kwa kumpa nafasi. Mfano kama bali mwanamke alikuwa bali Muislamu na wote wanaume na mwanamke kwa Muislamu kufunga ndoa ya Kiislamu, sheria itakayo kuwepo pale katika kugawa mirathi itatumika sheria ya Kiislamu, na pia kama umefunga ya kimila itatumika. Vingine zaidi ustadhi na kiongozi wengine walio watakuja kueleza vizuri, kwa hiyo pia tunazitambua. Katika pia kuangalia sehemu ambayo niliandaa na ni ya muhimu sana naona kwa mimi, ni katika kuthamini mali au products zote ambazo zinazalishwa na Waafrika wenzetu. Sisi kama Waafrika inabidi tuwe wazalendo na tuwe tuna spirit ya kuwa wazalendo kwa kuthamini vitu vinavyozalishwa kwetu zaidi, na kuto kufikiria sana vinavyozalishwa nje. Katika kuangalia huko, lakini pia napenda kutumia nafasi hii waomba wale wote manufacturers au wanaotengeneza hizo bidhaa waproduce bidhaa ambazo zinakuwa ili kuweza kuemphasize hao watu ambao tunaenda kuwapelekea bidhaa waweze kuvitumia, ili kutokupenda sana bidhaa za nje. Kwa hilo ambalo nimesema kuhusu masuala ya bidhaa, napongeza sana Rais John
John Pombe Magufuli kwa kuongeza kodi kwa kiasi kikubwa kwa bidhaa zote ambazo zinatoka nje ya nchi, ili kufanya sisi wa Tanzania tupende vitu vya kwetu kwanza, tusikimbilie kwanza vya nje. Katika swala jingine ni kuhusu masuala ya mavazi. Waafrika wengi tumesahau vya kwetu, tunaenda kukalia vitu vya wenzetu. Ndio ni sehemu moja kwa maendeleo, lakini tusisahau moja kwa moja kwetu ni wapi. Tuwe tuna kwetu. Jambo lingine ambalo pia ningependa nizungumzie katika masuala ya African traditions ni kuhusu masuala yote ya dini ambayo tunavyoishi. Dini zetu tusifanye sifa tukaenda tukajigawanya na kufanya au tukatupa sifa nafasi ya kwenda kufanya uhalifu. Lakini bado dini zetu zote tumefasai sisi hapa tuweze kuungana na watu wengine ili kuleta amani. Si kwamba labda mimi ni Muislamu wenzangu ni Mkristo, fanye ziko hapo kuna tofauti baina yetu. Lakini tusikulie hiyo sehemu kuwa ndio sehemu inayotufanya sisi hapa wa Afrika tuweze kupiga hatua. Na pia kingine ambacho nataka nikizungumzie ni kuhusu katika masuala yote ya uzalendo wa katika swala zima la elimu. Waafrika wengi wamekuta wanaenda kusoma nje baada ya kumaliza elimu yake, labda aseme labda ni ya masters au ni PhD, badala ya yeye kurudi nyumbani anabaki kule kwa ajili labda maslahi. Ni wakati wa sisi hapa Waafrika wote na kwa kujivika uzalendo na kujua kwamba sisi tunatakiwa tujenge kwanza nyumbani kwetu ili tuweze kuwa na mabadiliko badala ya kujenga kwa mwingine. Kwa maana hiyo kuna mifano ya watu wengi sana ambao wanakusoma nje hawarudi, lakini wanakosea kwamba nyumbani ndio jambo la msingi. Mfano dada Penina Muando wanaosoma Kiswahili wanamuelewa zaidi. Alisoma nje lakini alishindwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo nafasi hii tukumbuke kwamba kila tunachofanya tukao tukumbuke kwanza nyumbani. Na pia si katika speech yangu yote sijafanya kutenga dini moja au tuone kwamba mtu fulani labda ndio muhimu zaidi au kwa kuwa labda ana rangi hii ana rangi, wote tuko sawa. Sympathize apartheid kati yetu. Wote tu sawa na wote tu watu wa aina moja na wote ni wa Tanzania, wote ni wa Afrika. Kwa hiyo ndio ndio nimeandaa kwa ajili yenu siku ya leo. Nashukuru kwa kusikiliza. Karibuni Jordan, karibu katika kusoma sheria. Asante.